ambaye sinagogi ni msikiti. Sasa ukiweka ahadi inamaanisha kuanzia jioni tunaenda na wewe msikitini. Na kabla hujaingia msikiti inabidi uwe Muislamu. Sasa unasemaje? Uko tayari utaki? Haya, leta swali lako. Uko na swali gani dada yangu? Swali yangu ndio. Nimesikia ukiuliza ndio huyu ati nani alifanya miujiza? Ni Mungu ama ni Yesu? Sasa hapo ndo nilikuwa nataka unijibu. Ndio. Na unisomee mali alikuwa anataka kunini? Mali. Yani unataka mimi nikujibu. Wewe umekuja ukaikutulia katikati. Asante. Mwalimu 2:22 rudia. Tusome hapo alafu uje hapa. Naona jua inateremka. 2:22. Matendo 2:22. Ndio. Unataka tusome yako? 2:22 Matendo. Funga yako haina maana. Hata kujua ni wapi Mungu alikuwa anafanya miujiza. 2:22 Matendo. Inasema enyi waume wa Israeli. Ndio. Sikilizeni maneno haya. Twende. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu. Aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu. Mpe. Ni nani alizifanya? Alifanya kwa mkono wa nani? Kwa hiyo mfanyaji miujiza ni nani? Sio nani? Sio Yesu. Wewe unalikuwa jibu rahisi, lakini wale wametrainiwa. Ukienda pale hata ukiona in black and white kataa. Wewe ukikataa tunafurahi kwa sababu Biblia yako nakataa, sio Qur'ani unakataa. Sisi tunafurahi. Tunaona tabia zenu. Sasa utanihitaji kwa Yesu wakati mwenyewe unapinga andiko yake. Yaani wewe unataka kuniambia mimi okoka, wewe muamini Yesu, na wewe mbele yangu napinga maandiko. Wewe unafikiri ni kitu gani unanipa mimi katika akili? Wewe si mtendaji, una expect mimi nikufuate aje? Niko na swali. Ndio. Swali yangu. Kuna Biblia. Ndio. Lakini sijashika hiyo Biblia. Imeandikwa. Ndio. Hakuna mwenye anaweza kwa Mungu. Ndio. Bila kupitia kwa Yesu. Lazima upitie kwa Yesu. Ndio. Ndio uende kwa Mungu. Asante. Hii mimi nafikiri nitampesha yali, maana mimi sija swali. Hakuna mtu anaweza enda kwa Yesu, kwa Mungu kupitia kwa Yesu. Ndio. Lazima upitie kwa Yesu ndio uende kwa Mungu. Haya, sikimbie ni tayari. Songa. Tulieni. Hiyo ni lori ya taka. Yenye kuzoa taka. Sister. Habari yako? Nyumbani ni Western? Pande gani? Kakamega ama Mumias? Ama Dala? Wewe ni mtu wa baba? Nini maana ya Nyasai Achiel Kende? Nyasai Achiel Kende maana yake nini? Unajua Kijaluo ama Kiluya? Nyasai Achiel Kende maana yake nini? Maana yake nini kwa Kiswahili Nyasai Achiel Kende? Ni Mungu mmoja. Tunaona Wajaluo wanajua Uislamu ndio wanajua. Sasa ukauliza andiko hulijui, inasemekana mtu haendi kwa baba ila kwa 3:16 Yohana. Ndio hiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio hiyo. Ama sio hiyo? Ama ni ile mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. 14:6.
14:6 kitabu cha Yohana Mtakatifu. Angalia wamama wanawashinda ambayo inasema hivi. Wamama wanakushinda jioni kuuliza maswali. Wewe unafuata dhehebu imetoka Amerika inaitwa SDA. Imeanzishwa na mwanamke mzungu anaitwa Ellen Green White. Ukikataa kitabu na kuletea kesho. Ilikuwa inaitwa SDA, Satanic Diabolism Association. Mkareto wote ni Seventh Day Adventist. Ukaanza hapa kuja kupisha na kuna kitu unajua. Unashindwa na mama kuuliza maswali. Umeenda sisi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu. Ila kwa njia ya mimi. Ndio hiyo? Ndio. Haya, leta hoja yake. Leta swali, si imesomwa? Ilikuwa ni nini hiyo ndiko? Sasa nilikuwa nauliza. Yesu. Nimesikia mkipinga Yesu. Na Yesu ndio Biblia inasema yeye ndio uzima ya milele. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mambo mangapi? Matatu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya njia ya nani? Ya Yesu. Na ukaonyeshwa njia ya Yesu, anaingia nyumba inaitwaje? Sinagogi. Ambayo ni msikiti. Bila kuona msikiti umuoni Yesu. Hiyo ndio njia ya Yesu. Kweli ni nini? Neno alilolisema 17:3. Hiyo ndio kweli. Alafu tuangalie uzima. Na uzima wa milele ndio huu. Sister, hakuna Mkristo anafuata Yesu, nadhibitisha hapa saa hii. Ni mnamfuata kwa mdomo. Tena sio Yesu aliyezaliwa na Mariamu, ni picha ya mzungu. Ndio mliletewa. 17:3. Na uzima wa milele ndio huu. Wakujua wewe Mungu wa kweli wa pekee. Ebombe. Yesu anasema tujue Mungu wangapi? Tena? Nyasai achiel? Kende. Inamaanisha nini? Ni Mungu mmoja. Kwa hivyo Yesu anasema tujue Mungu ni mmoja. Mpe amalize. Na Yesu Kristo uliye mtuma. Mpe. Na ujue Yesu katumwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani? Wa Mungu. Sio mwana wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio mafundisho ya Yesu. Na ukitaka njia ya Yesu lazima uwe Muislamu. Sababu Yesu alifundisha Uislamu, aliyefundisha Ukristo ni Paulo na wazungu wenzake na Warumi. John, na kuomba usijaribu kuongelesha huyo mama sababu wewe huna adabu. Usijaribu kumuongelesha. Usijaribu hata kabisa, usijaribu kutukorofishia muhadhara. Na kuomba. Umenielewa lakini? Nakuelewa. Kwa Yesu ndio njia ya kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu Yesu si Mungu na sio mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Nikuulize, wewe uko na mtoto? Mungu anaweza kuwa na mtoto kama wewe? Hapana. Ukisema Mungu ana mtoto, ushamfanya Mungu kiumbe, ushamtukana Mungu. Sawa? John tulia. Adel, atufanye kazi kwa jazba, atufanye kazi ya dawa, atufanye kwa jazba Adel. Abo. Pumzika, mtume alitukanwa, mtume alifanywa kila kitu na kutulia. Hapo tulia, tulia, tuachie. Hapo tulia. Tushakutana wengi kuliko huyu. Huyu ametumwa na pasta wake. Pasta hawezi kuja hapa. Huyu ametumwa na pasta, kuna kitu anajua. Tumetukutana na wengi kuliko huyu. Hapo kaa. Hapo alamtai kaa, usiwe na wasiwasi, usiwe na jazba. Huyu tuachie. Umesema unaitwa nani? Na ya nyumbani? Ya nyumbani huko Dala. Nyumbani? Ya nyumbani. Lucy Achieng. Achieng. Okay. Sasa mimi nakuuliza hivi. Unamjua Obama? Alikuwa rais wa Amerika. Babake alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Hussein Barack Obama. Si ndio? Hussein ni jina wapi ya dini gani? Islam.
na nyanya yake amekufia hapa Kogaro, alikuwa anaitwa Sarah Obama. Unakumbuka mazishi yake? Ndio wakati mfanye utafiti, hakuna kitu mnakuwa. Nyinyi mnaongoja kuona Jumapili pastor kuambia maneno yake, kile na haja nacho ni sadaka unayotoa kumpa. Sarah alizikwa Kiislamu na alizikwa na Waislamu kama unakumbuka. Obama akiwa hapa alikuwa anasoma madrasa. Baba yake akitoka hapa alikuwa ni Muislamu. Unamjua Raila Amolo Odinga? Ana jina ya kizungu? Hakuna. Uhuru Muigai Kenyatta unamjua? Ana jina ya kizungu? Baba zao unawajua, Jaramogi Oginga Odinga na Mzee Jomo Kenyatta? Ulikuwa unaona zile kofia wanavaa? Na kuleta pole pole. Ushaona picha zao? Wamevaa kofia za dini gani? Za Islam. Jaramogi Oginga Odinga, baba ya Raila Amolo Odinga na Mzee Jomo Kenyatta walikuwa na swali msikiti wa Jamia. Sasa hiyo wanaenda kusali msikiti ya Jamia, imamu alikuwa ni Mkikuyu wa kwetu wa Murang'a anaitwa Ramadhani Gaziaka. Historia iko. Hata ukitaka mito, hata ukitaka tunaenda kwa VOK, Voice of Kenya, hii inaitwa KBC. Ushahidi uko huko. Naomba Hassan surudi pale tusome. Ni kwa nini kila mtu anajua Mungu ni mmoja? Lakini wakati wazungu walikuja na picha ya Mungu mzungu, malaika wazungu na Yesu mzungu. Lakini kuchora shetani, mtu mweusi kama mimi na pembe mbili na mkia, shetani huonekana? Walijuaje shetani na pembe mbili na mkia kama hawakuja kucheza na akili zetu? Paka wanakupia jina, utaitwa Ruse Ochieng. Lakini hakuna mzungu anaitwa Ochieng. Unajua ni kwa nini? 772 Qur'ani. Sikiza. Nafsi yako, yangu, ya huyu John mwenye napisha, kwa sababu lazima kupatikane watu wa kwenda motoni. Hiyo ni lazima. Ni lazima. Jana ina haki na nari ina haki. Na ndio Qur'ani inasema yeyote ambaye kwamba amepinga, huyo sifa yake ni kafiri, anaitwa amekufuru, anaitwa kafiri. Kafiri sio mkosa dini, hiyo ni tafsiri mbaya. Kafiri ni aliyempinga Mwenyezi Mungu. 772 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Aya ya 172. Nakumbuka Mola wako alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao. Na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawaambia. Akawaambiaje? Je, mimi sio Mola wenu? Unaona Cheng? Mungu alipanga roho zetu zote kabla hazijakuja kuunganishwa na kiwiliwili. Hebu mbe maiki. Nataka kukufundisha kitu. Unajua hapa si ubishi kama hawa. Uwezi ingia na viatu kwa kitanda. Sasa kitanda na nyumba ya Mungu gani afadhali? Nyumba ya Mungu. Lakini nyumba ya Mungu unaingia na kila takataka, uchafu yote umekanyaga, ukija unaingia nayo, unaenda unakaa kwa kiti. Kama huko kwa hoteli, Mungu gani anaabudiwa na mtu amekaa kwa kiti? Na Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi. Yesu aliingia kwa hekalu, sawa? Na hekalu ni Kigiriki, Kihibrania sinagogi, Kiswahili msikiti. Akakuta watu wameweka viti na meza, sio? Alifanyaje? Aliwachapa. Alipindua viti na meza akazitoa nje. Akasema nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya swala. Nyinyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Kwa hivyo nyumba yote unakuta viti na meza, nyumba ya nini kwa mujibu wa Yesu? Nyumba yote iko na viti na meza kwa mujibu wa Yesu, nyumba ya wanyang'anyi. Sasa kati ya kanisa na msikiti wapi kuna viti na meza? Si kwa msikiti, kwa kanisa. Na msikitini? Huko hakuna nini meza. Hiyo ndio nyumba ya Mungu. Na ndio Yesu alisema nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya swala. Nyinyi mkaifanya pango la wanyang'a? Unasemaje? Uko tayari kwenda msikiti na sisi? Hapana. Kwa nini? Siwezi, hata kanisa siendagi. Hata kanisa siendagi. Na hata usiende. Sasa, wewe unataka Mungu akupeleke wapi ukifa? Mimi? Wewe unataka Mungu akupeleke wapi? Kwa mfano saa hii
rais wetu atokee sahi kama vile anazunguka sub-county za Nairobi. Mkutane pap, rais akuulize unataka nikufanyie nini? Utamwambiaje? Mungu ama rais. Nimekupa mfano. Tuambia Mungu ni wangapi? Mimi najua mmoja. Lakini wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wakakuja kutudanganya, si ndio? Haya, wazee wetu wa zamani, so walikuwa na wao wake wengi. Leo nani anaoa wake wengi kati ya Waislamu na Wakristo? Waislamu. Mkristo anaambiwa oa bibi moja, lakini wewe na mpango ya kando huko nje. Ingine ule na macho. Unajua tuwezi ongea sana watoto hawajalana, watoto wa siku hizi wajuaji. Wanazaliwa wakiwa na akili 40. Unajua mpaka kutuliko. Sasa tuwezi ongea tutigilia muro mondo magenda le mehere ohoro. Sasa chukua dini, sababu kwa Mungu huwezi enda bila dini. Wazee wetu walikuwa na wake wengi, sawa? Waislamu ndio wanaoa wake wengi. Wazee wetu wakienda kuomba Mungu kwa mugumo, walikuwa hawaendagi na viatu, si ndio? Waislamu msikitini wanaingia na viatu? Hapana. Na kanisani? Si tunaingia. Na kitandani? Huwezi ingia na viatu kwa kitanda. Sasa kitanda na nyumba ya Mungu gani afadhali? Nyumba ya Mungu. Lakini nyumba ya Mungu unaingia na kila takataka, uchafu yote umekanyaga, ukija unaingia nayo, unaenda unakaa kwa kiti. Kama huko kwa hoteli, Mungu gani anaabudiwa na mtu amekaa kwa kiti? Na Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi. Yesu aliingia kwa hekalu, sawa? Na hekalu ni Kigiriki, Kihibrania sinagogi, Kiswahili msikiti. Akakuta watu wameweka viti na meza, sio? Alifanyaje? Aliwachapa. Alipindua viti na meza akazitoa nje. Akasema nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya swala. Nyinyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Kwa hivyo nyumba yote unakuta viti na meza, nyumba ya nini kwa mujibu wa Yesu? Nyumba yote iko na viti na meza kwa mujibu wa Yesu, nyumba ya wanyang'anyi. Sasa kati ya kanisa na msikiti wapi kuna viti na meza? Si kwa msikiti, kwa kanisa. Na msikitini? Huko hakuna nini meza. Hiyo ndio nyumba ya Mungu. Na ndio Yesu alisema nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya swala. Nyinyi mkaifanya pango la wanyang'a? Unasemaje? Uko tayari kwenda msikiti na sisi? Hapana. Kwa nini? Siwezi, hata kanisa siendagi. Hata kanisa siendagi. Na hata usiende. Sasa, wewe unataka Mungu akupeleke wapi ukifa? Mimi? Pale atanipeleka. Wewe unataka Mungu akupeleke wapi? Kwa mfano saa hii rais wetu atokee saa hii kama vile anazunguka sub-county za Nairobi. Mkutane pap, rais akuulize unataka nikufanyie nini? Utamwambiaje? Mungu ama rais. Anazunguka sub-county za Nairobi. Mkutane pap akuulize unataka nikufanyie nini? Utamwambia popote unapotaka? Utajibu hivyo? Naweza kuitisha kitu. Sababu ni mwanadamu mwenzako. Sasa Mungu aliyekuumba amekupa uhai na amekupa afya mpaka saa hii, unataka kupeleka wapi? Anipe uzima wa milele. Na uzima wa milele haupatikani ila kwenda wapi? Mbinguni. Hakuna mbingu watu wanaenda. Mbingu zitaondoka. Mbingu zitaondoka. Msomaji 51:6 Isaya kwanza alafu tuende kwingine. Ukisikia Mkristo, na ndio mimi nilitoka huko. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunaambiwa ati hata sisi wanaume, funga maiki kabla hujafungua. Wewe, ugawe tabu. Mugane. Kwa kanisa, makanisani. Si mnaiba harusi ya Bwana ikifika. Tutafurahia zote kuolewa naye. Si ndio? Mimi siendagi kanisa. Sasa unaenda? Si wanasema hivyo? Wanasema. Mpaka wanaume wanaiba watu wataolewa na nani? Mimi sina ufahamu. Masikio watahajiri mbele yako ya Rabbi. Duniani hayupo, akhera atakutwa. 51:6 Isaya. Neke imani wewe tushanuke wewe neke tushanuke. 51:6. Inueni macho yenu mbinguni mkatazame nchi chini. Ndio? Maana mbingu zitatoweka kama moshi. Mpe. Inasema mbingu zitatoweka kama nini? Moshi. Sasa mtajishikilia wapi mkienda mbinguni? Zikitoweka kama moshi, mtajishikilia wapi? Hiyo mimi sijui. Unajua Waislamu wanaenda wapi? Mimi sijui. Nikufundishe. Tuko na miaka ngapi?
Saidi 50. Na una kopi? Sitaki hizo mambo. Maana ndio tunaambiwa mtu kwa Muislamu hapo ni neema. Kuna kopi? Sasa sikiliza. Dini ya haki, dini ya mapere. Na nikiko kuona kiwacha ni kuongeleza Kikuyu ndio usikie. Na nikiko kuona kiaterere, mugekolo aterere ale Muislamu. Mababu zetu walikuwa nao wake wengi, kweli? Leo na dini gani wanao wake wengi? Sio kuambia Waislamu. Haya, msichana wa Mkikuyu angepata mimba akiwa kwa nyumbani. Sisi wanapata. Wacha sasa, wacha hawa wanakaa na masuruali. Na kuambia wakati wazee wetu wanaomba Mungu mmoja wameangalia Kirinyaga wanasema sasa ya kaidai. Wasichana wangezalia nyumbani. Wangezalia. Na leo wasichana wa Kikuyu, sio watoto 6 7 8. Ndio. Kichwa ibanani huwa Mjaruo, Mluya, huwa Mswahili wanaenda. Na wote mama moja baba tofauti. Na hawana baba, wanaitwa watoto wa skuli. Mtu alienda skuli akaja mtoto hata hajui. Kwa sababu todo ni mweza ahirie. Ingine. Zamani kulikuwa na watoto machokora? Hapana. Kwa sababu watoto walikuwa na baba na mama. Sasa hao Wakikuyu wetu wa zamani mila zao zinaingana na dini gani? Islamu. Na nini unasema kiushikilana? Nini unasema nikiurega tu imani, nikiurega wiki na tamundo toi. Wewe ikiwa wazee wetu zamani Wakikuyu walikuwa ni Waislamu, wewe dini gani? Mimi. Sinakwambia siendagi hata kanisa. Kwa hivyo hauna dini? Sasa ni dini gani? Na uliacha dini yenu ya Wakikuyu kwa nini? Kwa nini usifuate dini yetu ya Wakikuyu ya Waislamu? Ngai ni umu? Omwe. Zai ya gai? Zai. Gai igana? Omwe. Muislamu eteketie gai igana? Omwe. Ya Kristo meteketie gai igana? No ateire bao. Sawa. Uko tayari? Kwa Muislamu? haya bana. Uko na swali ya kuuliza? Uko na swali ya kutuuliza Waislamu? Mimi sina shida na nyinyi hata kidogo. Sijasema uko na shida wala hata hatuna shida na mtu. Na kuuliza hivi, wewe na kiuria ungetoria izwe, utoria kiuria gyote kia dini. Ama wewe ni mtu akamnyweso? Hiyo ni ukweli. Wewe ni mtu ya pombe? Na ndio Gachagua alijaribu kuokoa mkamtoa. Kwa hivyo utaendelea kunywa pombe? Kila kitu iko na wakati wake. 5:11 wa Korintho wa kwanza. Hai. Leo unarada kila kitu. Hai. Hatari sana. Abbas. Ni wale wakiamka anaenda kutafuta ile ya 20 ile ya kutoa lock. Sababu lock usiku imekwama. 5:11 wa Korintho. Lakini mambo yalivyo naliandikia kwamba msichangamane. Ndio. Msichangamane. Na mtu atoe ndugu. Ndio. Akiwa ni mzinzi 1 au mwenye kutamani 2 au mwenye kuabudu sanamu 3 au mtukanaji 4 au mlevi Pombe maiki. Hai. Mugane. Wewe si ni mlevi? Ampe malize. Tena naitikia vizuri hapo ametikia haraka mwingine anarada. Aliyekuwa makali wa hurumia sababu hata mimi naona ukienda nyumbani unaamka unatoka msikitini unakuta mtu wako kwa mtaro. Nasari kwetu unaona basi. Uzi ni Mkikuyu kwetu. Hakuna nasari zilifungwa. Hakuna watoto. Mashine zilisikia. Haya. Mtu kwa namna hii Usikufanyaje? Sikubali hata kula naye. Mpe. Inasema mtu mlevi tusikubali hata kula na kwa sababu ni mtu mbaya. Na walevi wote wanaenda motoni. Nikutolee? Waislamu wangapi wanasikiliza mkutano? Sasa hawa walipokuwa heri. Waya tulipe. Hii picha italetwa siku ya kiyama. Wakristo wangapi wanasikiliza mkutano? Mashaallah brother. Karibu tuzungumze. Wewe mwinua wewe uko na jacket nyeusi, nyuma ya student yako na fulana ya red. Sijasema hauko sawa, sawa ni sabuni, angalia ni watu yako sawa ni sabuni. Student. Epuka pale wachana uone mwoga. Yesu anasema ukinikana mbele ya watu nitakukana mbele ya Mungu. Mkane saa hii naye akukane mbele ya Mungu. Wewe dini gani? Tunakukaribisha kwa kiti pale tuzungumze. Tunatakuwa tujui kitu kutuambia tujue.
Mwenye kofia nyeusi. Haya, unaitwa nani? Naitwa Peter. Kwa Kiswahili ni jiwe. Dini gani? SDA. SDA sio dini, ni dhehebu. Unaweza uko na swali? Mimi ni Mkristo. Uko na swali? Sina swali yoyote. Haya, chukua maiki. Kuna mwingine ako na swali? Iko swali. Wewe kwanza ukasome. Haya, mama mwenye mtoto alikuwa ananionyesha kitabu. Hebu rudi kwa kiti. Hao waende waandikiwe. Unajua wanaume wenu siku hizi ndio waoga wanawake, na ndio nakuta hata wanawake ndio wenye wanacheza chama siku hizi. Wanawake ndio wako na seka katika Ukristo, si wanaume. Ndio mama anakushinda. SDA. Ndio utetewe SDA. Unaangalia, mimi najua, unajua mimi nakaa katikati yenu na mimi nimetoka huko, mimi najua. Sasa sister, Pressure, una swali ya kuuliza? Yes. Niulize. Kama ni uwezo wa kujibu najibu, kama sina namuita mwalimu wenzangu. Kama hatuna tunauliza mashaka, tunakuletea jawabu kesho. Si hatudanganyi mtu. Nauliza kwamba Yesu Kristo alizaliwa na Mariamu. Ndio. Mbona Muhammad hajazaliwa? Hajazaliwa na mwanamke. Iandikwe Muhammad alizaliwa pahali fulani akatumwa duniani. Pia Yesu alizaliwa akatumwa duniani kufundisha. Mungu anafunza matendo ambayo Wakristian wanaweza fanya. Ndio Yesu anafundisha. Ndio. Mbona Muhammad haijaandikwa alizaliwa wapi, akapitia njia gani, kuwa yeye ndio mwenye watu watamfuata? Angalia maswali, angalia ni maswali naulizo na mama. Wacha tu niache. Sister Pressure, umeuliza swali nzuri. Katika Uislamu unaona Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyompatia malaika Jibril akamletea mtume Muhammad. Sawa? Lakini maneno ya kuzaliwa mtume iko vitabu vinaitwa vya hadithi ama vya nini? Simulizi ama kusimulia. Sawa? Unanielewa? Ukitaka kitabu kinazungumzia vile Muhammad alizaliwa, nitakuletea. Lakini kwa Qur'ani haijaandikwa hayo. Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha Qur'ani iwe nyepesi kuhifadhika. Haiwezi andikwa Muhammad alizaliwa Maka, mamake alikuwa anaitwa Amina, babake alikuwa anaitwa Abdalla, Abdalla akakufa kabla hajazaliwa, mamake akamchukua akampeleka kwa. Qur'ani haiwezi andikwa hivyo, haiwezi hifadhika. Sawa sawa? Yes. Maneno aliyozaliwa mtume na mambo aliyoyafanya yako kwa vitabu tofauti na Qur'ani, zinaitwa vitabu vya sera, visa vya mitume. Qasas al-Anbiya. Kama baba ya Maryam anaitwa Yesu alizaliwa nani? Umeshika? Rudia. Aya, rudia aya. Na kizazi cha Imrani babake Musa. Ndio. Na Imrani mwingine aliye babake Maryam. Mpe. Baba ya Maryam anaitwa nani? Imran. Unajua ni kwa nini wanakuja kukuambia anaitwa Joakim? Unajua ni kwa nini? Mwacheni, mwacheni pole, mwacheni. Unaweza kumuuza hivi akuke ukute huko na mada kesi. Mwacheni naye aende akangwe peke yake huko. Usimguze. Unajua ni kwa nini walibadilisha? Hebu nipe dibaji. Sikiza, hao watu wale walikuja kutubeba wana. Hebu soma dibaji. Kazi yenyewe haikuwa rahisi. Haya, dibaji. Kama ni Isa wanaita Jesus, aonekane mzungu. Musa wanaita Moses. Daudi wanamuita David. Isa wanamuita Jesus. Yahya wanamuita John. Waonekane wazungu kama Mungu hao, yani na wakachora Mungu mzungu, malaika wazungu na Yesu mzungu. Shetani mtu mweusi kama mimi na pembe na mkia. Ati shetani ndio gurare, wao ndio watu wa Mungu wazungu. Debaji. Mariamu akamuita Mary. She's gone. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Ndio. Matumizi mbalimbali yametika katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano,
ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu. Unaona hao watu waliopanga hiki kitabu wanafikiria hakuna wahi. Nacheka. Au Bwana Mungu. Ndio? Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Ndio? Pia maendelezo ya majina yote ya watu. Unasikia maendelezo ya majina yote ya watu yalifanyaje? Na ya mahali. Ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa. Ndio. Jambo hili lilikuwa kubwa sana. Epope. Unasikia? Majina yalibadili na mengine kutengenezwa. Na tunakuta kwa Biblia kwa sababu ni maadui hawezi andika jina Muhammad. Lakini Yesu alitabiri akasema, nyuma yangu kuna mtume anakuja aitwa Muhammad na atakuwa ni mtume wa watu wote. Ndio ukienda Israeli kwa Yesu, hakuna Ukristo, hakuna kanisa, kuna Waislamu na misikiti kwa kina Yesu Israeli. Unajua hivyo? Hapana. Hawezi wakikuambia kanisani utakuwa Muislamu, sadaka yako watakosa. Unaona Mama Mariam? Yes. Kwa hivyo walibadilisha majina. Umenielewa? Nakweli. Musa wanaita Moses, aonekane mzungu. Daudi wakaita David. Yusuf wakaita Joseph na wakachora. Ushaiona hiyo picha? Wamechora Mungu mzungu, malaika wazungu na Yesu mzungu na shetani mweusi. Ushaiona? Shetani anaonekana? Anamchora kama nyoka. Lakini haonekani. Walijuaje shetani ana pembe na mkia ama shetani ni nyoka? Walikuja kutubeba wana, ndio wakaita missionaries. Ndio walikuja kututetea mission. Sawa, Mama Mariam? Yes. Umenielewa lakini? Nakweli. Kwa hivyo, ukitaka kujua Muhammad alizaliwa vipi ama alizaliwa na nani? Usome sera ya mtume.